Asante ndugu mtazamaji na msikilizaji na karibu katika kipindi chetu cha habari zisizogonga vichwa hapa barani Afrika. Jina langu naitwa Yohani Paulo Imani na kutangazia moja kwa moja kutoka hapa Addis Ababa Ethiopia. Asante kwa kujiunga nasi na habari zetu leo zitajikita katika nchi ya Tanzania, Ethiopia, Kenya, Congo Brazzaville na Ivory Coast. Asante, karibu. Tanzania. Kama mnavyofahamu kwamba Tanzania imepatwa na msiba mkubwa sana ambapo rais wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli hayati alifariki dunia katika wiki iliyopita kama tulivyowatangazia wiki iliyopita. Na rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli alilazwa mahali pake jana tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2021. Katika mazishi yake kumetolewa na hapo nchini Tanzania, viongozi wengi wametoa hotuba kuhusu rais Dr. John Joseph Magufuli. Katika kauli zilizotolewa kuna kauli ya rais mpya wa Tanzania Bi Samia Hassan, ambaye alikuwa ni makamu wa kwanza wa rais wa Tanzania kabla ya kifo cha Dr. John Joseph Magufuli. Lakini pia katika kauli iliyotolewa na rais wa Malawi Bwana Lazarus alisema kwamba mabeberu waliposema kwamba mtu haweza kuendesha nchi yake bila mikopo walikuwa wajui kwamba Magufuli anakuja, yuko njiani. Mabeberu waliposema kwamba nchi za Afrika ni za kudharauliwa na asilimali za nchi za Afrika, walikuwa wajui kwamba rais Dr. John Joseph Magufuli yuko njiani, anakuja. Katika kauli yake rais wa Malawi imeonekana kwamba ni kauli kabisa imewagusa watu mioyoni. Lakini pia rais wa Kenya Bwana Uhuru Kenyatta ametoa kauli, ebu msikilize kwa ufupi. Ningependa hapo kuchukua nafasi hii kama mwenyekiti wa Afrika Mashariki kulete pia pole za viongozi wenzangu na wananchi wote. Tukisalia hapo nchini Tanzania, katika mazishi ya rais wa Tanzania Bwana Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambaye alipelekwa nyumbani kwake pale Geita, rais wa Tanzania Samia alitangaza kwamba ataendeleza kufanya shughuli zote kwa sababu ameiva na amekaa mikononi mwa rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika muda mrefu zaidi ya miaka 5. Kutokana na tangazo alilotoa rais wa Tanzania, alisema kwamba watu wasiwe na hofu yoyote, labda kwa sababu yeye ni mwanamke atafanya kazi zote na zaidi ya zile kazi ambazo rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli alizifanya. Na hapa tutakuwekea kauli chache tu za rais hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli alizozifanya. Tutakuwekea tu kauli kidogo alizozitoa katika kipindi chake cha miaka 5 aliyokuwa madarakani Bwana Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini pia ikumbukwe kwamba nchi ya Tanzania bado ipo katika maombolezo ya siku 21 ambazo zilianza wiki iliyopita. Na tukisalia hapo nchini Tanzania, jumuiya ya watu wanaotumia lugha ya Kiswahili hapa nchini Ethiopia walienda kusaini rambirambi za mwisho kabisa za rais mpendwa wa lugha ya Kiswahili hapo ubalozi wa Tanzania Addis Ababa Ethiopia. Shughuli hiyo ilifanyika na watu wote wanaongea lugha ya Kiswahili hapa nchini Ethiopia walikusanyika katika ubalozi wa Tanzania Addis Ababa Ethiopia na kusaini ama kutoa rambirambi katika daftari ya maombolezo, ambapo walitoa tamko kuhusu shughuli kubwa ambazo rais wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli alizifanya alipokuwa hai, hasa katika kuendeleza lugha ya Kiswahili. Kenya. Serikali ya Kenya yatangaza kufunga kambi mbili ambazo ni kambi kubwa sana hapo nchini Kenya za wakimbizi. Kambi ya Gadabu na Kakuma zitafungwa kutokana na ripoti zilizotolewa na serikali ya Kenya baada ya wiki mbili tu. Ikumbukwe kwamba kambi hizo zina wakimbizi zaidi ya
milioni 6 wengi wao wakiwa ni wa Somalia. Kambi hizo zimefungwa kutokana na mzozo unaoendelea ndani kwa ndani kati ya nchi ya Somalia na nchi ya Kenya. Kutokana na ripoti ya serikali ya Kenya inasemekana kwamba kambi hizo zinapoendelea kwa zimefunguliwa zinaweza kuhatarisha usalama wa nchi ya Kenya. Congo Brazzaville. Mpinzani mkubwa wa hapo nchini Congo Brazzaville bwana Carlos Gabi Brace amefariki dunia baada tu ya kupiga kura ya uchaguzi hapo nchini Congo Brazzaville. Bwana Brace amefariki dunia akiwa kwenye ndege akipelekwa huko nchi za Ulaya, Ufaransa kufanyiwa matibabu. Lakini pia tukisaidia hapo nchini Congo Brazzaville, bwana Denis Sassou Nguesso amechaguliwa tena kuwa rais wa hapo nchini Congo Brazzaville kwa kura 88%. Ikumbukwe kwamba bwana Denis Sassou Nguesso amekuwa madarakani kuanzia mwaka wa 1997 hadi leo. Bwana Denis Sassou Nguesso ambaye ana miaka 77 ataendelea kuwa madarakani miaka 5 inayokuja. Na mwisho wa habari tumalizie katika michezo. Inchi ya Ivory Coast imeicharaza inchi ya Niger mabao 3-2 katika kinganganio cha timu bora ama inchi bora zitakazoingia katika kombe la Afrika mwaka wa 2022. Lakini pia inchi ya Ethiopia ilicharaza inchi ya Madagascar mabao 4 kwa bila katika wiki hii tunayoimaliza. Na huyo ndio mwisho wa habari zetu, lakini tungependa tumuenzi bwana Dr. John Joseph Pombe Magufuli, mpenzi mwanaharakati, mtetezi pia wa lugha ya Kiswahili na mtu pekee aliyeweza kufanya ama kutoa inchi yake katika inchi maskini na kuileta katika uchumi wa kati baada ya kipindi kifupi sana miaka 5, lakini pia bila ya kutumia pesa za mikopo zozote. Sikiliza, kwa heri, tutaonana wiki ijayo. Jina langu naitwa Yohani Paulo Imani na kutangazia moja kwa moja kutoka hapa Addis Ababa, Ethiopia, na studio tupo katika studio za Prime Media. Asante, kwa heri.